Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitapika maharage meupe na nilipewa na dada yangu. Nikaamua niyapike pamoja na mawese. Kuna mtu alicomment Instagram akaniambia ukiwekea mawese yanakuwa mazuri zaidi. Kwa nitayaunga pamoja na mawese. Tutapika pamoja na mboga ya majani ya spinach. Okay. Kwa kwanza kama mnavyoona tumeshasafisha vizuri maharage, nimechambua na kuosha vizuri, then nitachemsha kwenye pressure cooker. Nitachemsha kwa muda wa dakika almost 30. Unaweza ukaweka kwa muda wa dakika 45 ni sawa, lakini mimi nitatumia dakika 30. Wakati maharage yameshaanza kuchemka ama yanachemka, nitaandaa sasa hizi mboga za majani, nitazisafisha vizuri. Baada ya kuzisafisha, nitaanza kuzikatakata. Baada ya kukatakata vizuri, utakuja kuangalia muda tayari umeshafika. Utaangalia maharage yamechemka vizuri. Kwa hiyo kinachofuata, sitataka lainike sana kwa sababu bado tutayaweka tena kwenye pressure cooker. Tumake tunayaongea huku. Kwa kinachofuata nitatumia mafuta ya mawese. Kama hauna mawese unaweza ukatumia mafuta ya kupikia tu ya kawaida. Then hapa nitaseti pressure cooker kwenye heating, ambapo haitakuwa inatumia pressure wakati huu kupikia. Nitakaangia hivi vitunguu maji, then nitaweka carrot pamoja na hoho, nitaweka na pilipili. Nitatumia na hii magi cube moja, ambayo sio lazima, lakini pendelea ladha zaidi unaweza kuitumia. Nitaweka na kitunguu saumu kidogo, then nitaweka na nyanya. Nitapika vizuri mpaka pale itakapolainika. Zikisha lainika utaweka chumvi kiasi chako, then utaweka maharage yale ambayo ulishachemsha. By the way, kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapoupload video. Baada ya hapo nitaongezea maji kidogo kama mnavyoona, and then nitaseti pressure kwa muda wa dakika 30 tena. Okay, ndio maana niwaambia saa zile sikuacha yalainike sana. Kwa nitaseti tena kwa muda wa dakika 30 tena. Okay, wakati maharage yanaanza kuchemka vizuri, yanachemka, nitaanza kuandaa mboga ya majani. Nitaweka mafuta, kishapata moto utaweka kitunguu maji, utakaanga vizuri. Then nimeweka carrot pamoja na hoho. Hii hoho ilikuwa imebaki tu kwenye maharage, kama tu nitumie hapa, hamna shida. Then nitaweka na nyanya. Tafunikia mpaka nyanya itakapolainika. Then nitafunika kama hivyo. Nitaweka na maji cube 2. Then nitaweka na chumvi. Tutaweka na zile mboga ambazo tulikuwa tumeshazikatakata vizuri. Ukiona mboga zako labda zinashika, hazina maji, unaweza ukaongezea maji kidogo ili mboga zisiungue. Utachanganya vizuri kama hivyo. Mboga zako ziko tayari. Unamalizia maharage tumeshafungua nayo, yako tayari, yameiva vizuri tu. Okay, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.